ambao wanasema hapa Losangani watu wengi biashara zao haziende vile wanavyotarajia. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Vijana wa hapa kazi zao wanapata msitu, si ndio? Haleluya. Haleluya. Amen. Tunakwenda kutanguliza katika mstari wa mbele tuweze kwenda kupata mambo yatakapokuwa. Baba tamba hapa. Losangani baba tamba hapa. Bwana kama mambo hapa. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa tunaenda kuanza maombi, tuende kuomba ili mradi watu hawa wakaaji wa hapa Losangani waweze kwenda kupata mambo yao yawe ni twazi kabisa. Sawa sawa. Amen. Haleluya. Amen. Baba katika jina la Yesu Kristo na kwenda kukanyaga kwa mguu wangu wa kulia. Amen. Nasema ya kwamba mambo haya hapa Losangani ya kwenda kupita yote mizizi ambayo tunakwenda kukemea katika Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tunazunguka pote hapa, tunakanyaga pote hapa, tunakanyaga pote hapa, tunakanyaga pote hapa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hai. Sadaka 20 mwenyewe. Ndenga 20.